Ehe, wewe ulisema shida yako ni nini? Unajisikiaje yani? Yani tumbo kama linawaka moto. Alafu moyo unaenda mbio. Sasa yani hapo ungechagua ugonjwa mmoja ili mimi niweze kukutibu. Yani kama ni tumbo nishughulikie tumbo, na kama ni moyo kwenda mbio nishughulikie moyo. Ah, yani sawa sio kwa moyo kwa muda hivi. Kuna muda yani tumbo nasikia mimi nikawaka moto. Yani tumbo linawaka moto. Ngoja nikwambie kijana. Mimi tumbo linawaka moto. Alafu moyo unaenda mbio, yani speed kuna muda mpaka nashindwa hata mimi nimesoma hivyo vitu darasani, dalili wote zimepangwa hivyo. Kwa dalili kuna usitaje huko kwa tumbo, hiyo inaweza kuwa typhoid. Sasa inawezekana mtu akawa na typhoid, alafu pia anashindwa moyo unaenda mbio, hapo ndio chaguo gumu moja ili mimi inawekea urahisi wa kazi. Ah, ndio maana nimekuja hospitali unipime, yani unipime. Achana kupimwa. Kwenye notes hiyo vitu havipo. Mimi tumesoma. Yaani hata nikipigia kwa GMC, washikaji zangu majini ya GMC, jua kina Alex nani wanajua hamnaga ugonjwa wa hiyo. Kama mtu anachagua huu, ili kwamba hata ikitokea leo umekufa, tunasema mgonjwa kwa kusumbuliwa na maradhi labda ya tumbo. Au usikuzaje? Eti magonjwa kwa napiga collab, kwa kusumbuliwa na maradhi ya tumbo, wakati huo moyo unaenda mbio, haiwezekani. Sasa ninavyojisikia mimi, yani sio kwamba eti mimi naamua kusema kwamba tumbo linaniuma. Ah, yani mwili umeona kuna muda naishiwa hadi nguvu na miguu. Yani haiwezekani. Sisi tulivyosoma darasani kawaida kwenye notes. Hata kama ni moyo, inawezekana labda kwa vitu unaviwaza sana. Unaenda mbio, yani moyo unaenda mbio. Kuna wengine wamesema labda inaweza kwa vidonda vya tumbo, lakini sasa moyo unaenda mbio, alafu tumbo linawaka moto na miguu kuna muda inaisha nguvu kabisa. Mimi nikasema nije hospitali nije nipime nijue tatizo nini. Sasa sio kupima, yani wewe zingatia mtu alichokisoma. Mimi vitu nimesomea. Sasa mbona lazimisha vya kusoma? Hapa siwezi una muda gani umefanya kazi? Sisi na muda mrefu. Lakini nakumbuka chuo chetu kwanza kipo Singida. Tulisomea Singida. Sawa. Tulisoma. Mwalimu akamwambia kama ni magonjwa labda ya tumbo inaweza kuwa ulcers, typhoid, akasema typhoid au labda kipindupindu. Lakini eti na moyo kwenda kwa nini mimi inanipa shida. Hapa ngoja kupesia. Njoo niona usi. Hem tuheshimiane basi. Mimi alafu mimi sijaje kuigiza baba. Najisikia vibaya yani hapa ninapokuambia. Umeona? God ambo ni basi. Kwa tumbo hapa na moyo unaenda mbio. Haiwezekani. Angalia hata notes hizi hapa.